Ni vizuri niseme hatutaacha. Praise the name of the Lord. Hatutaacha. Are we together? Hata tukinunua huu uwanja. Eh? Kwa sababu huu uwanja tunaununua. Praise the name of the Lord. Mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Amen. Najua nimeona kwa mitandao sijui mnasema huu uwanja ni wa nani. Eh? Mwenye huu uwanja amesema anataka hili kanisa likae hapa. Na ametuuzia. Na on December anakuja akirudi sherehe za nyumbani. Praise the name of the Lord. Sisi huu uwanja hulipa mwaka mzima. Sasa tumelipa mpaka December. Sababu mwenyewe hayuko nchini. Na amekubali kutuuzia. Na tukijengewa hapa, lazima hapa tutajenga makao mazuri na ofisi za wajane. Ndio hao wamama wakae vizuri. Na mimi naomba Mungu, sio hata huu uwanja, hata huu uko hapa nyuma. Ninaomba Mungu ya kwamba watakubali kutuuzia. Unajua saa zingine tunaona kwa mitandao tu tunaamua acha tunyamaze. Eh, si ndio? Tunasema ni sawa. Wanajua vile wanasema na sisi tunajua vile tunafanya nini? Tunajua. Na soon najua tumeanza mpango. Our development manager Mr. Elias ameingia into talks na mwenyewe, they are conversing, tunaongea na mwenye huu uwanja, anasema anataka hili kanisa likae wapi? Hapa. Na tumeanza mikakati ya kununua, na hapa tutajenga gorofa ambayo haijawahi onekana hapa. Huu ndio wakati wetu sasa wa kumtumikia Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati tumewekwa katika macho ya watu watuone, wakati tumewekwa katika midomo ya watu watuseme, huo ndio wakati mzuri wa kutumikia Mungu. Na wengi wataokoka na wengi watampenda Mungu kupitia hapa. Kwa hivyo hayo maono ya kununua huu uwanja, muende muyaombee. Muyaombee sana. Muyaombee sana. Hallelujah. Muyaombee sana. Uwanja mwenyewe ni mtu mzuri sana. Tangu tulipokuja hapa almost miaka miwili sasa inapita. Ametupenda mwenye hapa. Na hata akikuja Kenya, huwa anatuletea chakula the Lord's store. Eh? Sababu ni mzee mzuri sana. Kwa hivyo on December, mimi najua tutaimba wimbo wa sifa hapa. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wanapenda Mungu wetu? Amen. Zidi kumuomba atutendee mema. Na mimi najua ya kwamba Mungu wetu atazidi kutuinua. Na atatuinua viwango. Na already ametuinua. Ndio maana unaona, unajua kama huko juu hauwezi onekana. Kitu kiko chini huwezi kukiona. Ha? Si hata hapa tuko na vitu viko chini. Nyinyi mnaona kitu hapa chini? Na uso wangu? Mnauona kwa sababu uko juu. Huwezi onekana ukiwa chini. Tunaonekana kwa sababu kuna mahali Mungu amefanya nini? Ametuwekelea. Lakini huu si wakati wetu wa kukoma. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Watu wasikome kuomba. Huu ni wakati wa kuinua maombi. Huu ni wakati wa kuinua imani ya kwamba kile hakikufanyika kitambo kitafanyika hapa katika jina la Yesu. So kwa hivyo mzidi kuomba na Mungu atatuinua zaidi ya hapa. Na mimi najua tunaenda. Mungu anatuhitaji sana. Na sisi tunamuhitaji. Sababu Mungu anahitaji ili umrudie ukiwa salama. Nasi tunamuhitaji ili atuweke salama. Hapa hakuna mtu hahitaji Mungu. Lakini ukumbuke Mungu anaweza akafanya bila wewe, lakini wewe huwezi fanya bila Mungu. Praise the name of the Lord. Weke imani yako hapo. Are we together? So to our online church, the M-Pesa numbers are there. Kama hutaweza kujumuika na sisi on Friday, unaweza nunua unga yako hapo ya ngano, kwa sababu watapika chapati na watafurahia, sababu ni siku yao, wajane wetu. Hallelujah. Amen. Kama tuko na offering physical, mtakuja hapa. Tuombe sadaka zetu. Baba wetu wa mbinguni.